Ulitunze Pendo. What is embarrassing? I tried to hit on her. Nipatie kiti na nitamweka bamba hata kusumbua tena. Did you get the license? I'm still working on it. Nisipopata bwanangu, ujuta kwa baba wa watoto wangu watano. Mtumba, these clothes stink. Zinanuka. Are you having an affair with her? Siako na bibi. We can use her against him. Ulitunze Pendo.